السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارككم حميد من زنب سبحانه وتعالى نقوم تكريح من أمان تمويت محمد صلى الله عليه وآله وسلم tunaendelea na kukumbushana masuala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masuala ya fiqh tahawulat, namna ya mabadiliko na alama mbalimbali za kuonyesha juhudi ya imani, na hayo mabadiliko ni jambo la kufanyiwa kazi. Tukiendelea na maudhui zetu, baada kuwa tumeeleza fukudani al-ajyal, kwa kuwa tumepoteza ile karama ya insania, kuna kizazi nacho kinaingia kidogo kidogo na kupotea, kuingia kwenye mtihani kutokana tumepoteza ile karama ya insania. Paka tukatoa mfano kwamba wiki iliyopita vijana wetu wameingia katika madhallati al-akhlati wal-ikhtilati, wameingia katika masala ya makosa kukosea, na pia kwa mchanganyiko wa jinsia zote mbili, na kuwa na hali mbalimbali ambazo zimepelekea leo hii ni hatuwezi kuishi katika Uislamu wetu, bali ni kufuata culture cha wenzetu ambao tunajua kabisa wao culture zao ziko tofauti na mfumo wa Kiislamu. Kwa tukakumbushana kitu kama hicho, ili kujipanga na sisi kujiweka sawa, tuweze kushindana na hali ngumu hii ya mabadiliko ya teknolojia na sayansi yake kwenye mwelekeo wa mustakbali wa vijana wetu. Leo tuangazie, ndio tupo mwisho mwisho katika kuingia sasa kuzieleza alamati bitafsiri, kwa maana kujua kuna ilmu ya wajib kujua alamati al-kubra, na kuna ilmu ya wajib kujua alamati al-sughra, na kuna ilmu lazim pia ya kujua alamati al-wusta za hizi kiyama. Anasema kwamba alfarqu baina as-sa'a wa alamatiha, farqu baina as-sa'ati wa alamatiha. Somo leo ni kujua nini tofauti kati ya as-sa'a qiyama wa alamatiha, na alama zake. Kama tunakumbuka huko nyuma tulidefine, tulielezea as-sa'a ina maana nyingi, ikiwepo saa kwa maana ya wakati, saa kwa maana ile siku maalum, saa kwa maana ya mauti ya kila mmoja. Hiyo pia ni nini? Ni saa. Lakini upo tofauti wa kuelezea saa na zile alama, ambao sisi makusudi yetu kuzijua hizi alama ili tuende sawa na haya mabadiliko tunayohofia kuja kututoa katika laini au kututoa katika kusudio alotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaa fi hadithi Jibril, kama inavyojulikana, yakuja katika hadithi ya Jibril alayhi salam, alladhi rawahu Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma, imekuja hii hadithi mujiban ala Jibril alayhi salam, indama sa'alahu sallallahu alayhi wasallam akhbirna ni sa'a. Hadithi ni jawabu ya swali la yule malaika Jibril alayhi salam alipomuuliza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, akhbirna ni saa, nijulishe mimi, nipe habari kutokana na kiyama ni kipi.
Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, mal mas'ulu bi'alama min as-sa'il, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Hakuwa mwenye kuulizwa kutokana na hicho kiama anajua zaidi kuliko nani anayeuliza. Alitumia mfumo huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghayatu fil ijaba, lakini kwa wepesi kusema kwamba wewe unajua au mimi sijui, au wepesi Allahu alam, angesema Mwenyezi Mungu anajua, lakini akamwambia man mas'ulu anha, haikuwa yule mwenye kuulizwa hicho kiama bi alam, akawa ni mjuzi zaidi minasaidi kuliko na uzima. Lakini kama Allah amekutuma wewe Jibril uniletee swali kama hiyo, basi yeye bila shaka ndio anajua zaidi hicho kiama ni nini na uwepo wake uko vipi. Anasema musannif, wa fi hadha isharatun ila anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahima min su'ali Jibril ma yata'alluqu bil yawm al-akhir. Kutokana na swali kama hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyesha ishara ya ufahamu kwamba swali la Jibril linafungamana na ile siku ya mwisho, wa nafkhu fi suri, na ile kupuuziwa parapanda. Tunajua ile siku ya mwisho kabisa itapuuzwa parapanda kwa wale ambao roho hazijafa, wote wale watakufa. Hiyo ya kwanza. Ya pili itakuwa kumfisha mwenyewe Azraili, bali shughuli yake mwaka leo kutoa roho za watu, na yeye kwa mujarada wa kupuliza tu ile, na yeye atakuwa amefishwa, hata wake mwenyewe malikul mulk allamul ghuyub. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza kumuhuisha nani? Wewe Azrail. Israfil, Israfil ndio mpulizaji parapanda. Baada ya kupuliza la pili mwenye kufa, baadaye Mwenyezi Mungu anamhuisha, alafu anamkabidhi tena ile suri yake aipulize, watu watoke makaburini, ajidafi kaana mjurudun musharrada, wanatoka mle hali ya makundi yanayokimbizana, tafikiri nzigo imetimuliwa. Sasa hii ni ishara mayataalluqu biyawmil akhir, wa huwa nafkhu fi suri wa ma ba'dahu, na ile itakuwa baada yake watu wamekusanyika kwa nini. Fakana jawabu hu, ili jawabu lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna hadha al-amra la ya'lamuhu illa Allah, hakuna anajua zaidi isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikawa Jibril amekinai na ile swali kwamba hili jambo analitawania mwenyewe Mwenyezi Mungu, basi hakuna mtu mwingine mwenye kujua, ambaye mal mas'ulu anha bi a'la min as-sa'il, hakuwa mwenye kuuliza swali kama hili, ana ujuzi zaidi kuliko ambaye anayeuliza. Fakana jawabuhu anna hadha al-amra la ya'lamuhu illa Allah, fasa'alahu Jibril marratan ukhra, Jibril akamrejeshea swali mara nyingine, anil amri al-maqsud, sasa katika jambo ambalo lilokusudiwa na ni lipi? Ma yataallaqu bitahawulat, linafungamana na kule kubadilika. Sasa ma qabla yawm al-akhir, kabla ya kufika hiyo siku ya mwisho ambayo hakuna mwanadamu tena atausalia. Haithu qal, vile alivyosema Jibril, akhbirni an amaratiha, nipe habari au nijulishe mimi kutokana na nini, na mazingira yake, alama yake, mwenendo wake, kitatokea nini kabla ya kuja kiyama. Faajaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an hadhihi juz'iyya bi alamatayn, Mtume sallallahu akajibu kwa mjibu nani Jibril kwa kipande hichi kamtaji alama mbili. Ndio maana Mtume sallallahu anaitwa jawami'i kalim, kwa jumla mbili zilizotajwa zimekusanya kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya kutokea mabadiliko kabla ya kiyama. Kutakuja mabadiliko madogo madogo, ya kati na makubwa, kabla ya kutokea nini? Kabla ya kuja kiyama.
فأجاب النبي صلى الله عليه وسلم عن هذه الجزئية بعلامتين. العلامة الأولى أقسم أن تلد الأمة ربتها أو ربها في رواية أعتقد كصحيحين kwamba amarati yake alama yake ni vile kuona kijakazi yani mwanamke anamzaa bwana wake, anamzaa kiongozi wake, anamzaa mkubwa wake. Hapo kiona kama hivyo, basi hiyo alama ni tayari alama kwa kiyama kiko mbali. Alama ya kwanza kama ya pili akamwambia antara hufata al-ghurata al-ala yasha yatawaluna fi dunyan, waona watu ambao hufata wamezoea kutembea bea bila viatu, urata wamezoea wajihifadhi vizuri, wanavaa kama ishara tu ya kuvaa lakini wajihifadhi vizuri, al-ala wenye chaka kabisa, maanake wenye hali duni ya maisha, ria sha wachunga mbuzi, utaona vipi? Yatatawaluna fi duniani, wakiwa wanashindana katika kurefusha majumba, wanashindana kujenga kurefusha majumba. Yatatawaluna fi duniani, Mtume akasema hizi katika moja ya alamati saa. Akasema bihataini alamataini wamadara fi maanaha taqarra mafhumu lilmi bima baina yadai saati min atahawulati wa ashrati min jiha, kwamba kutokana na alama hizi mbili na yanaozungukia hizi maana mbili tunapata ufahamu wa kwamba muda huu mpaka kufikia saa, kufikia kiyama, kutatokea mabadiliko mbalimbali, wa ashrati na alama mbalimbali. فالعلامة الأولى هي ما عبر عنه صلى الله عليه وسلم إلى لما يقوان زائر ابتئيون فيبي دليل وسلم تنفع بأن تلد الأمة ربتها نقول يكوزا انتم أو في جكازي منامك كمزاناني سيدها ربها أو ربتها. ويشروح ذا حديث كتبوليزا wakaita maneno mengi marefu mufassalun yahtasu bimafhumi fiqhi tahawulati wa muhmal wa mujmalu, ulama wamezungumza kuhudhuria hii nini mapokezi na riwaya na tafsiri yake, lakini uhalisia unabaki vile vile kwamba ni nyenzo ya kugundua mabadiliko yatakavyokuja katika wakati wetu. Imeingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema antalida al-amatu rabbataha. Kwa hiyo utaona kwamba maana hii kalamun wa sharhun tawil mufassal katika vitabu vikubwa, lakini kwamba tunajua lafdhatul ama, lile neno ama katika hadithi yuthaku la kulli mar'a, najulikana ni neno linaingiana au linasibiana kila mwanamke. Wa lafdhatu rabbataha katika hadithi, na neno ile rabba katika hadithi yutlaku ala kulli mbati tamtaliku, inahusiana kila mwanamke ambaye anamiliki asiyada wal qarar, uongozi na hukumu, sawaan fi mansi sawasana utawala wako uko nyumbani au imtilaki mali au kumiliki mali au riasati muasasati au riasa kwa kiongozi katika taasisi yoyote wa ghairu dhalika. Sasa maana hii ina ishara wazi wazi kwamba mafhumu ya hadithi yubriz awal khatar fi hadhi umma, hadithi inajulisha ule khatari ya kwanza ya umma huu ni ipi, kwamba yadhhar fi ummati Muhammad sallam ma yatalaqu bishani al-mar'a warrajuli wanihirafati tarbiya wa ta'lim wal ilami alladhi yusibu kila jinsaini fi lahiqi zaman
hata takhtalifa asalibu al-ilaqa baina al-um wa ibnatiha wal ab wa ibnihi wa yahsulu as-sira'a fikri. Anasema hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatupa ishara kwamba jambo la kwanza kabisa linadhihirika, hatari itakayodhihirika katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mambo yanayofungamana na mwanamke na mwanaume ambayo katika inhirafati, katika kukengeuka, katika kutokuwa sawa, katika kubadilika. Inhirafati katika nini? Atarbia, katika malezi. Ndio maana utaona kwamba tunasisitiza sana watu kupea attention katika malezi ya watoto, kwa sababu ni jambo kutokana na hadithi litapelea katika umma huo Mtume Muhammad, watu watakuwa hawana tena malezi, watu watakuwa wana kulisha, na kuna kulea na kulisha masuala yao family nyingi. Utaona kwamba akishaacha chakula nyumbani alhamdulillah, lakini swala kulea limekuwa ni gumu kwenye nyingi ya familia zetu. Ndio maana sisi tunapata changamoto mbalimbali zinajitokeza kwa vijana wetu, kwa sababu ni jambo ambalo linaonyesha ni ishara na dalili za nini, za kiyama, kwamba mtu kupuuzia malezi. Ndio unaona mtu sengine hata amepata mtoto hajali, uongeza wake kwa hata kama mwenyewe hajali kwamba kutokea kizazi kitakwenda vipi, kwa sababu malezi ni jambo ambalo lililoashiriwa na Mtume Muhammad kwamba litakuwa ni katika moja ya mabadiliko ya kuonyeshea kiyama, watu kupoteza malezi ya watoto, kwamba yadhharu fi hadhihi al-umma awwal khatarin ma yata'allaqu bi sha'ni al-mar'ati wa ar-rajul wa inhirafati at-tarbiya. Moja hiyo kupomoka katika malezi at-ta'limi wa at-ta'limi, na pia kupomoka katika nini, katika elimu, kupomoka katika elimu. Angalia sisi leo wazee wetu walikisoma saa machache tu, lakini walikifahamu, walikipanga mipango yao, ikaenda vizuri. Sisi leo watoto wetu tutasoma saa mengi, lakini natija inayopatikana ni ndogo, na ndio tuna wasaili zote, tuna nyenzo zote. Kwa hiyo ni harafati hiyo, kukengeuka katika malezi wa taalim, na katika elimu kutoa mafunzo, wal i'lam, na pia katika mawasiliano, matangazo mbalimbali ya hizi social media, alladhi yusibu kila jinsaini, zitawapata jinsia zote mbili, wanaume na wanawake, fi lahiqi zamani, katika muda unaokuja, hata takhtalifa asalibu al-ilaqati baina al-ummi wa ibnatiha, mpaka itatokea sasa tunavyoambiwa kwamba yani zinakwenda zama, hata takhtalifa, mpaka zinabadilika asalibu, mifumo ya kulea, mifumo ya ilaqa baina al-ummi wa ibnatiha, baina mafungamano kati ya mtoto na mzazi wake. Na hili ndio tunavyoona leo, watoto wengi hawawezi kusikiliza maneno ya wazee wao, na wazee na wao wanakwenda vile kwa hao walivyolelewa. Inakuwa ni changamoto, ugumu kuelewana na watoto wao, wanaona kwamba ni watoto wafai kabisa. Hili ni jambo ambalo limeashiriwa katika hadithi ya Mtume aliposema, antalida al-amatu rabbataha, kwa kutokuwa na changamoto zaidi kati ya mzazi na mtoto kutokana na hali ya kulea. Walab wabnihi, na baba naye na mtoto wake wa kiume, wayahsulu siraa fikri, sasa inaanza kupatikana makindano au mgongano wa kifikra, hata kama ngumi hamna, lakini ile kifikra tu, yani mtoto anakuwa anafikiri vingine na mzazi anafikiri vingine, baada ya kunafanya kunalipuka, kwa ishara ambayo aliyotoa Mtume somo katika hadithi hii. Wathakafi, na pia utambuzi wa majambo mbalimbali. Waijtimai, na pia mambo ya kijamii. Kunatokea nini? Asiraa fikri. Siraa fikri katika jambo gani? Baina wa'i al-ab wal-um,
kati ya ufahamu sasa wa baba na mama, almurtabitu bithaqafati taqlidia, ambao umefungamana na uelewa au utamaduni ule taqlidia wa kuiga tu, niliona hivi, niliishi hivi, nilikuwa hivi. Hapo kipengele tukiwe vizuri zaidi, Sheikh anatubainishia changamoto itakayotokea ni katika alama za saa, kwamba watu watapuuzia malezi, na kishapuuzia malezi watapuuzia malezi vitu vitatu: kupuuzia malezi, watapuuzia taalim, na pia watapuuzia namna gani ya kuwaandaa watoto na haya mambo yanayotokea duniani, kwa i'lam alladhi yusibu kila jinsaini, itawapata watu wote wawili, fi lahiqi, katika kila mwanzo wa kila jinsaini itawapata. Yani mambo yanavyokwenda kila siku yanavyokwenda hivi, antaila turabataha, itawapata watu kila siku na mwezi zinavyokwenda, mpaka takhtalifa asalib al-ilaqa, mpaka ule uhusiano utapotea, utabadilika baina mama na baba, mtoto na wazazi wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale mama na baba murtabiti, wao wamefungamana bithaqafa taqlidia, wamefungamana hivyo. Wa wa'i al-ibni wal-binti murtabitaini bithaqafa al-haditha, na wale watoto wa kiume na yule binti wa kike wao wamefungamana na tamaduni za kisasa na ufahamu wa kisasa. Sasa shida inatokea huko mbele, kwamba watu wataishi vipi? Yule mama mkwaju mmoja tu, baba naye mkwaju mmoja tu, ambayo mwisho wa siku wale watoto wenyewe hakuelewa kufahamu. Kwa sababu nini? Yeye yuko katika ile murtabita bitaklidia, na kwa kizamani sisi bwana kwa amri moja tu, maanake na sisi ndio tumepokea, tumeelewa. Kwa mara nyingi kama sasa hivi kuchunguza katika malezi, sisi tuko tukiambiwa wewe fulani umefanya kadha wa kadha, umefanya kadha wa kadha wa kadha, uko kimya. Mara nyingine inatokea tuliofundishwa adabu zetu, kwamba hata mzee kwa bahati mbaya upeo umetoka, inabidi wewe mwenyewe useme mimi hapa. Yaani malezi tuleleka, lakini mtoto sasa hivi anakuchallenge, mzee hapo umeenda sivi. Yaani watoto sasa hivi hivyo katika kulea iko namna hiyo, lazima ataagi na wewe. Sasa tufanye nini hapa, baina malezi yetu ya taklidia na haya mabadiliko haditha ya watoto wetu? Sasa Sheikh hapa ndo anatupa nini, anatupa ufafanuzi na kupapatua kwamba hii antalida al-amatu rabbataha ina maana ipi. Hii ni dalili ya kiyama, na kama ni dalili ya kiyama tufanye vipi ili tuweze kuikontrol jambo kama hilo. Maana yake kwamba hapa kutafuta njia ya uwiano, nani ataweza kumfuata mwenzie ili hali ikae vizuri. Bila shaka taban mzazi ndio ana experience aliyoyaishi anayajua, lakini huyu mtoto hajui kitu, anaona haya yaliyokuwepo sasa hivi. Kwamba anaona kama tulivyosema wiki iliyopita, kwamba anaona mtoto kunyoa panki ndio staili, akitonyoa yeye mbaya, ndio ile mentality imekaa, yani sio mzuri kabisa, lazima anyoe panki ndio ataonekana mzuri. Sasa huyu utaenda naye vipi mtoto kama huyu? Mtoto hawezi kwa kuishi bila simu, lazima awe na simu ndio ataishi, kwamba yeye yuko katika hali sawa sawa. Wakati wewe sengine mtu anaenda mpaka kuoa au mpaka anaolewa, hajamilikishwa simu na wazee wake. Sisi leo watoto wetu wakitufanyia zogo na tabu, unamwachia simu? Haya, bora kidogo anyamaze, tufanye yetu. Kwa sababu gani? Ile tumedharau jani bitarbia wa taalimu wal ilam, ambayo yusibu fi mabad mashakil balbal, tumeacha. Kwa maana kwamba sasa ishakuwa hakuna budi watoto kuchezea simu, imwangalia programu gani kwenye ile simu, kuwa na control naye. Lakini ukisema kwamba usimpe na hali yote, watu kicho kwanza itakuwa wewe mzazi unachukiwa, mzazi yani utapata tabu kumwelekeza mtoto wako. Kwa hiyo inabidi sasa mzazi mwenye experience, anajua yaliyopita na yaliyopo, yeye ndio a exchange
mfumo wake na approach yake kwa nani? Kwa yule mtoto, kama kumsaidia ili aweze kwenda vizuri. Na ukifanya namna hiyo, natija itakuja katika, alhamdulillah, itakuwa katika namna nzuri. Kwa hiyo akasema kwamba shekhe hapa, hadithi dalalatu wadhiha, inatupa ufahamu au evidence ya wazi wazi kabisa, ala anna al-qasda maqsudiyo alladhi tanawalahu Rasul sallallahu alayhi wasallam fi ahadi ma'anayhi, alieleza mtume katika hadithi hii moja ya manabii, ni an awwaliyatil inhirafil umma, ni ile mianzo ya kuanza umma huu kukengeuka. Kwanza kabisa inhirafil maraha, atakengeuka nani? Maraha. Ukorofi ni nini? Utaanza kwa nini? Kwa mwanamke. Walahu ma yuakiduhu min kalami sallam fi ma tushabihu fi al-umam, faqad warada fi sahihi qawluhu inna awwala fitnatin, Mtume sallam amesema katika hadithi sahihi ambayo ya Imam Muslim kwamba Mtume anasema inna awwala fitnatin, hakika fitna ya kwanza kabisa, kanat fi bani Israil, iliyokuwa katika wazetu wana wa Israel ni nini? Minan nisa, ni fitna ya wanawake. Mtume anatuhadithia kwamba fitna ya kwanza ilikuwa kwa watu bani Israeli ni fitna nini? Ya wanawake. Baada hapo ni vipi? Anatuambia sisi fattaqud dunya wattaqun nisa, akamalizia hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba iogopeni, icheni, chukueni tahadhari na dunia, na pia iogopeni, nichukua tahadhari na nini? Na wanawake. Akakusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya maneno yake, antara amatarabataha, na pia antara hufata urata liasha alata liasha yatrafu lbunyani, kwamba fattaqu dunia inaingia katika antara hufata urata, kwamba yatatauna fi lbunyani, watu wanapigania dunia tu, dunia kile leo unaona watu wanakwenda mbio tu, ana kampuni moja anataka sita hivi madile jina lake lisishuke. So manake tatawaluna fi lbunyani ndo mjara ni tukwa nyumba kuwa ndefu ndo basi, haina maana hiyo, ni maana dhayiq. Lakini maana pana ni kwamba watu wanashindana katika dunia, hata kama wanamdharau Mungu hakuna tabu. Kama sasa hivi chama au tuseme dini au mfumo cha Freemasons, sasa hivi wanapigania wazishinde dini zingine zote, wao wao ndio wako juu, wanafanya juhudi mbalimbali. Yani mtu yuko tayari atukane Mwenyezi Mungu, adharau, afanye kadha kadha, mradi awe yuko juu. Ndio hiyo maana yake fattaqu dunia, hiyo ndio kuitaka dunia. Lakini kama unataka dunia, utachukua biqadri haja, kisha wattaqu nisa, na pia ogopeni wanawake. Wakati umeisha, tutajua kuanzia hapa inshallah biidhnillah kesho nini sharehe ya hii hadithi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia inna awwala fitnati, kwamba fitna ya kwanza ni mwanamke katika bani Israeli, kuwa sisi akatuongozee ogopeni dunia na pia ogopeni wanawake, ina alaka gani na hadithi antajal amatu wabataha wa antaru hufata urata ya sha, tuweze kufahamu kwa uchache, tujisaidie kwenye maisha yetu ya kila leo, kwa sababu teknolojia ndio ipo na inazidi kwenda. Sasa kupata salama ni kujua namna gani ya kwenda nayo hii teknolojia, ili siathiri sisi na mzazi wetu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastamina qaula fayatamuna ahsana Allahu taala ala rufata. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا عمل فيه يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا عمل يا رب برحمتك يا رحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يسر أمورنا ما راحت قلوبنا والعافية والسلام في دنيانا.
اللهم انا نستحفظك ونستودعك هديانا وانفسنا واهلنا واولادنا واموالنا وكل شيء اعطيتنا. اللهم اجعلنا يوفيكنا فيك وامانك ويعاذك من كل شيطان مريض وجبارنا عنيد وذي عين وذي حسد وذي شر انك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافيه والسلامه وحققنا بالتقوى والاستقامه واعيذنا من بيوت الندامه في الحال المالي انك سميع الدعاء. وصلى الله وسلم على النبي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.